Efeso, the name Christian is derived from the name Christ. So when you were born again, when you are washed by the blood of Jesus Christ, when you are forgiven your sins, you become a Christian. Christianity is not a feeling. Christianity is not cravings. Kuokoka si kama mke ambaye ana mimba ya kwamba miezi tisa ikiisha ataboeka na apples, ataboeka na malenge, ataboeka na nini ingine mnapenda, mawe. Wokovu sio mimba. It is a lifestyle that you choose. Ni maisha ambayo wewe mwenyewe unachagua ya kwamba kuanzia leo mimi nitaishi maisha yanaitwa Ukristo. Ukristo ni kusema ya kwamba unaingia katika maadili ambayo yamepandwa ndani ya huyo Kristo ambayo umeingia katika lifestyle yake. Tuko pamoja? Ukiwa Mkristo ni kusema ya kwamba wewe umeingia katika imani na itikadi za Kikristo. Kwa hivyo utakuwa unafanya vile Kikristo kinasema. Utakuwa unafuata njia za Kristo vile anasema. And one thing ambayo inakuongoza katika Ukristo, cha kwanza ni imani. When you came into Christianity, it means you have faith in that lifestyle. Are we together? Mnapotumana dukani, sana sana huwa mnatumana kile kitu una imani nacho sana. Na hata usipokuwa na imani nacho, huwa unasema wacha nikajaribu. Si ni ukweli? Huwa mnasema wacha tu ninunue nikaijaribu. Lakini kuna kile kitu kikiletwa, hata haujaribu, una imani nacho na unajua vile kufanya kazi, hata jinsi ya kukitayarisha. Tunasikizana? When you came and decided that from today I will follow Jesus Christ, you entered into a lifestyle that is propelled by faith. Number one, you cannot believe in what you don't have faith in. You cannot believe in what you don't have faith in. We say faith, number one, it's assurance. Number two, confidence. Number three, hope. Na ndio maana sometimes hata ukikosa, wewe unasema, nina imani ya kwamba Mungu atatenda. Umepata? Nina imani ya kwamba Mungu atatenda. Kesho inafika kama haijatendeka, unatuambia bado nina matumaini ya kwamba atatenda. Imani ndio hukuweka in that patience capacity and level, ni imani hukuweka hapo. Faith. Bwana Yesu atukuzwe. And listen, in the book of Hebrews, Waibrania 11 mstari wa 6, sikiliza vile maandiko yanasema: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Are we together? Is the master in this, Jesus Christ. Wacha kutafuta kufurahisha wanadamu. Utakuja hapa kutuimbisha ufurahishe mwanadamu, uanguke hapa. Lakini ukija hapa kuimba umfurahishe Mungu, unaturudisha kwa hekalu na katika madhabahu. Na usifanye kazi kubwa kushinda ukionyesha mwanadamu umekuja kumfurahisha. Kama Mkristo,
utatafuta kumfurahisha Yesu Kristo. Na utafanya kwa nini? Kwa imani. Because atakapoangalia aone moyo wako ya kwamba hakuna mahali pengine umeweka imani yako. Hakuna mahali pengine umeweka matumaini yako. Kuna Wakristo wengine tuko nao kanisani, lakini pande moja ya akili zao iko kwa waganga. Amegawanya imani. Ako na imani na Mungu na bado anaendea hirisi. Zingine wanafanya nazo biashara, zingine wanajifunga huku, zingine wanajifunga kiuno, zingine wanajifunga hapa. Ukiona wasichana wengine wamefunga kakamba hapa kwa mguu, zingine si urembo, ni uchawi. Wanafunga hapa. Na unaona hako, hapa mwisho kuna kakitu kanakaa kapembe. Na hata wengine kwa present worship, zingine utawaona hapa wakiimbisha hapo. They are pleasing masters. The Bible says you cannot serve two masters. So in the kingdom of God is about pleasing one master. The Bible says, and Jesus said, you cannot come to my Father without passing through me. When you please Jesus, you please who sent him. Unapomfurahisha Yesu, umemfurahisha aliyemtuma. Kwa sababu, you cannot believe a prophet and not believe the one who sent him. Are we together? Because faith is believing. I believe in Jesus Christ. Yes, I have faith in him. Yes, nina shida leo, lakini nina imani na kwa aliye mwaminifu kwangu. Ni sawa ninapitia leo, lakini matumaini yangu yamepandwa ndani ya liye na nilie na imani juu yake. Hizo vitu zikiambatana, mambo huingiana. Are we together? You walk the talk of faith. You cannot walk a faithful life and you don't have faith. For you to be called faithful, you must be full of faith. It is a must. Lazima unapotembea lugha ya imani, lazima ukuwe unatembea safari ya imani. Hauwezi ukatembea kitu ambacho hausemi. Are we together? Hauwezi ukatembea kitu ambacho hausemi. You must speak it. You must confess it. And you must practice it. Faith is practiced. You cannot say I'm a Christian and you are not practicing Christianity. A Muslim cannot become a Muslim and practice Christianity. Hizo ni kingdom mbili haziwezi ingiana. Hebu niambie saa hii, kama vile imefika saa kumi. Pale, mungesikia nimeitana vile Waislamu huitana kusali. Na hayo ni maombi yao na hufanya kazi kulingana na imani yao. Kwa sababu imani hufanya kazi kadri na unavyoamini. That is why wazee wa kitambo walikuwa naenda kwa mlima, wanaitisha mvua, wanaambia Mungu wao awapatie mvua, na imani yao inafanya kazi. Because faith is to be practiced. Ndio unaona Wakristo wengine wanasema katika maisha yao vitu havitendeki. Ni kwa sababu kazi yako tu ni kusema. Kusema. Lakini you don't practice faith. As a Christian, unafaa wakati mwingine ukienda hospitali, unawekelea wagonjwa mikono, unasema katika jina la Yesu, kwa imani, pona. Kwa sababu Yesu alisema, utakapo wawekelea mikono na muamini. So, niwekelea mkono, halafu wewe mwenyewe ndani yako, ukue convinced ya kwamba inaweza kutendeka. It is faith that justifies a Christian. A Christian is not justified by jumping. A Christian is not justified by kneeling down. A Christian is justified by faith. And that is how the Bible says. By faith, our salvation is justified. Uhakika wetu ni imani. And when you become planted, unajua wakati Noah, hebu sikiliza. Listen to this. Nikuwa naambia Pastor Frank. And sorry, nikona karani ngnoska dogo tu.
Nilikuwa naambia Pastor Frank, listen. Hebrews, iyo iyo, 11, mstari wa 6, inasema, lakini pasipo, na verse 7, na usikize hii vizuri. Kwa imani, hatusikii, lakini katika dunia ya kiroho, yapo. Ni imani peke yake inaweza kukonvince ya kwamba kuna nyumba utajenga. Ni imani inayoweza kukonvince ya kwamba watoto wako watafika university. It is only faith that can put you into a hopeful situation. It is only by faith you can wait upon God. Without faith, you cannot wait upon God. Without faith, you cannot be hopeful. Kwa sababu imani ndio hukwambia gari yako. Kama hapa ukiuliza mtu, nani hana gari, for example? Nani hapa hana gari? Lakini ndani yako unasikianga aje? Ya? Ndani yako unasikianga aje? When, wakati una imani, hata hauna yesa hii. Lakini kwa sababu una imani, huwa unahimizika hata kununua sio pesa mingi. Are we together? Hauna gari, lakini ukiona watu wengine wakiendesha, akili yako inakuonyeshanga sio pesa mingi. Hiyo tu ni imani peke yake ndio inaweza ikakuweka hiyo capacity. Ya kwamba ukiona watu wakijenga, hata mnaenda mnaona nyumba ya mtu na unapata nyumba inafunguliwa. Nyumba ikifunguliwa, akili yako inakwambia, "Ah, hata mimi si nitajenga kama hii." Hivyo ndivyo Nuhu aliambiwa na Mungu. Akaambiwa kuna mvua itanyesha kubwa sana. Kwa imani akaanza kujenga safina. Safina haikujengwa kwa sababu kulinyesha. Ilijengwa kama hakuna mvua. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu Nuhu alimcha Mungu sana. Alimcha Mungu sana. Sunday I was speaking here about I am a waiter, allow me to serve. It is only faith that can keep you in that serving mode. Ni imani. Nuhu akachukua nyundo, akaanza kupiga piga, akaanza kujenga kikitu kitu, familia yake iko hapo. Inaangalia kikitu. Kinaanza kukua kikubwa. Wale waliokuwa na Nuhu waliokolewa kwa sababu ya imani ya Nuhu ndani ya Kristo. The faith of God in Noah rescued the family, rescued the animals, rescued other people because he was faithful in God. Na sasa Mungu akamwambia, now this faith, I want you to put this faith in actions. Nataka uingize hii imani katika matendo. Sasa watu wanaona kikitu kinainuka. Mambao zinawekwa, mambao zinagongwa, lakini katika imani Mungu ndiye unajua. Nuhu hata hakuwa anajua anatengeneza nini. But faith led him to build an ark. Faith is a Christian guide. That's why unasikianga sometimes unasema, by faith I will be somewhere. By faith I will reach somewhere. By faith, I will go to places. By faith. And this faith, as a Christian, when you practice it, hawezi fungua duka. Halafu ukikomboa duka useme, hiki kinyumba kiote sasa usimame katikati useme, kwa imani, nunueni. Wezi uza hewa. You have to put your faith in action. You got to stock the shop. When you stock the shop, then let your faith get into action. Na ndio unaonanga siku zingine, wakati mwingine, karibu sana Pavin, ndio unaonanga wakati mwingine, sikiza, that is why sometimes unaonanga wale watu huchukua picha, anachukua koti kama hii yangu, anaipiga picha, halafu anaiandika jina hapo, anaandika jina hii koti,
Teddy Berry from London, kakoti yako. Alafu anaweka pale, anaandika 4,000. Imani yake inamsukuma I post. Within some few minutes, mtu anamuandikia, nataka hiyo suti. Anamuuliza uko wapi? Una deliver? So nitalipa after delivery? Anaenda kwa imani ya kwamba atapata mwenye amemuitisha. Wewe unakalia tu matatu na unalipa na unajiangalia TV ya matatu na unasikia sukia Roisambu, unashuka, hujui nani amekuitisha, lakini because of the contact, because of the contact between you and the buyer, there is faith ya kwamba ukishuka mpatane atakuchukulia suti aliyoitisha. Listen to me, faith is our contact to God. By faith I know he is there. By faith I know he will do it. By faith I know he will rescue me. By faith I know he will lift us up. Our faith is our direct contact. It is because of the contact. Ebu ushawahi itishwa kitu na mtu online? Nani ushawahi itishwa kitu online? Haya. Ushawahi itishwa alafu ukiwa halfway safari kumpelekea anazima. Ulisikiaje huku? Kwa magoti? Eh? Baka unajitia nguvu. Labda kwa mahali hakuna network. Na unaenda, unaendelea kwenda. Sini ukweli? Wale washaifanya biashara ya online hapa wanajua. Mimi, one day when I was an MC, nishawahi toka hapa mpaka Embu. Tumeongea na mtu, tukalipishana, na tukakubaliana, hata akaniambia, wewe usijali, ukifika Embu nitakulipa. Na mimi nikaingia matatu. Wakati huo sikuwa na gari. Lakini kwa imani nilikuwa natarajia siku moja nitapata. So imani ndio hukuweka paka ufike. Na hiyo imani ukifika hapo ndio hukusustain. Na nitakusomea mahali maandiko yanasema kwamba faith after faith. Imani kwa imani nyingine. So mimi kwa imani nikaingia matatu juu tumeongea na huyu mtu mwezi mzima. Na nikaingia matatu. Nikaenda kufika Mwea nikafikiria wacha nimpigie. Na nikampigia, "Hello. Ugire jukere ha?" Anambia, "Hello, no." Ni ndia makirio ne thimu. Da makirio ne kiugo. Mudu tuwari etie mweri. Akejira ni nani? Mimi nikastuka. Nikamuuliza tena. Hey! Ni MC olea? Ate MC? Eni? Akiwatele. Oh! Waja nikupigie. Kai. Mimi nikafikiria labda haerewi. Waja niende mpaka Embu. Na mimi nikaenda mpaka Embu. Na nikashuka. Wacha nikwambie. Ushawahi tetemeka kutoka hapa? Huko hakutetemeki. Lakini kutoka hapa unatetemeka na unashikwa na haja ndogo. Juu nilipiga simu nikasikia mama wa ule wa Safaricom. Sorry. Na unajua kwanza kama haupati mtu vile huyo mama anakuwa na base kuliko siku hizi zingine. Nikasikia, "Sorry, the mover subscriber cannot be ready." Nikatafuta mahali kwa mtu wa viatu. Nikakaa hivi. Huyo mtu wa viatu aliniongelesha na sisiki. Na akanipanguzia viatu na akapaka rangi. Na mimi sijamwambia apake. Lakini sisiki. I became afraid. I became worried.
because I have lost the contact. When you lose your faith, you lose your contact. You lose your contact with the future. You lose your contact to your things. You lose your contact to wealth. You lose your contact to good health. When you lose your faith, as a Christian, what you should uphold is your faith. Imani yako ndiyo ngao yako katika hii Ukristo. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kingine utapoteza kikustue. Kila kitu unafaa kupoteza ustuke ni imani. Wakati utapoteza imani yako, wakati huo ustuke. Kwa sababu kitambulisho cha Mkristo ni imani. Nguvu ya Mkristo ni imani. Kwa sababu unapopiga magoti kuomba, sisi hupiga kwa imani. Mambo yote ya Mkristo yamefichwa ndani ya imani. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana unasikia maandiko yanasema kwamba Nuhu akamjengea Mungu safina na ikaokoa wengine. That means imani yako sio wewe imebeba peke yako. Maybe imani yako ndio imebeba familia yako.